Huyu. Huyu ndiye mdee yangu. Nampenda. I was the first hawker in Kenya. Coca-Cola na Safaricom wamekunja mbele yangu. Mimi ndio walinikuta sokoni. Nikiwa na kampuni ambayo ilikuwa ya manjani, nilikuwa na competitive na Ketepa Tea. Ketepa Tea nilikuwa na watoa sokoni. Kampuni yangu ilikuwa inaitwa Katibe Tea. Katibe. The spelling is almost Ketepa Tea. Katibe. Ukiangalia Ketepa Tea na Katibe Tea, the spelling is almost the same. Hao ni wakulima. Alafu ninawashagia mchele. Nimewapea hii horo free bila kuharibisha. Ati? Ili wakae wangoje customers hapa. Ndio wale nilikuwa nakwambia. Hii hall walipi? Hata peni. Na wewe unapata pesa aje? Sisi naitwa Mkombozi. Helping them. Kuwasaidia tu. Hello. Sasa hii hall umebuildia wananchi? Free. Na mimi sio serikali. Yale nimewafanyia. Hebu niulize tena wananchi waelewe. Hii hall umepea wananchi for free. Hii hall hao wakulima wote nimewapea free. Hello and welcome to today's episode of Inspire Kenya. And my people, munaona hii gari yenye mimi nimelalia hapa. This man is the owner. Anaitwa Mkombozi. Kama you are familiar with these sites za Mwea, Meru, Embu, then you know who this man is. Lakini the car is not the story. The story is mtu ameendesha baiskeli, ameendesha pikipiki. Yeye ameniambia hakufika hata degree. Si ndio? Lakini today he has employed more than 350 people and he's bringing changes in Kenya. Na hata mtaona store ingine iko pale ya mchele. Alipishi hao wa mama kuweka mchele hapo. Sasa nilikuwa tu nataka kuuliza mama, hii soko mnalipa hapa ndani? Hapana. Ni bure? Kabisa? Kabisa. Hatutoi hata shilingi moja. Hata 10 bob? Hapana. Dear Kenyans, these are the kind of leaders we want. Na wewe hata si mwanasiasa. Na unawajua pia, huwa naogopa kamera. Mam, kuja tu nikuulize kitu. Mwende. Hapa soko mnalipa ndani? Ni bure tu? Bure kabisa. Na wewe si mwanasiasa. Na ushafikiria kukuwa mwanasiasa? Hapana. Hautaki. And I thought, mbona tusiwalete story ya Mkombozi, aka the man who has brought a lot of changes in this country, ndio mjue penye alianza na penye amefanya nini, amefika, si ndio? So umeniambia utanipea nicheze tu raundi moja tu. Haina shida. Nitakupatia tu wewe. Tuende kazi. Chunga, hii ni ya kugonga. Hii inakuja ni kama Wanao nitazama kwa TV ya Tuko. Hamjambo. Hatujambo. Majina yangu ni Njiiru Mkombozi, ambaye nimetunzwa na marais wawili, HSE na OGW. HSE ni Head of State Commendation, ambaye nilitunzwa na former president Mwea Kibaki. OGW ni Order of Gradual, ambaye nilitunzwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi ni mfanyi biashara. Amamira wa kushaga mchele. I mill over 50% mchele yote ambayo inalimwa na wakulima hapa Mwea. Pia mimi utafutia soko
50% mchere yote ambaye inalimwa hapa Mwea na wakulima. Pia niko na stopover na holiday hotel ambaye inaitwa Nice Digital City ambaye iko Mwea. Mwea iko kaunti ya Kirinyaga na iko halfway kutoka Meru kwenda Nairobi, na ni holiday hotel na ni stopover. Kenya, kati ya stopover na holiday hotel ambaye hata wakati huu wa COVID, sababu ya service nzuri, customer, kila mtu akija anasikia kurudi tena na anasikia kwa usafi, Nice ndiyo inaongoza. Nilianza mbali sana ndio nifike hapo. Sababu nikikumbuka, mimi nikiwa sijaoa, nilikuwa kijana mdogo ambaye nilisaliwa kwa familia ambaye haikuwa na chochote, na mkate ya chapati tulikuwa tunakula Disemba, cabbage tulikuwa tunakula Disemba, kuku tulikuwa tunakula Disemba ama mgeni akitutembelea. Chai ilikuwa ya baba na mama, hao tu ndio walikuwa nakunywa chai. Na sisi tulizaliwa watoto 8 na tulikuwa tunapikiwa unji asubuhi ikiwa ina sukari. Sabuni tulikuwa na ya kuoga ambaye ni ile ya kipanga ambaye ilikuwa inaitwa Teiga soap na ingine ilikuwa inaitwa Gakara. Kulikuwa na ingine ya kunjipaka sababu hatukuwa na mafuta, ile ambaye ukioga unjipake naye, na ungejipaka ile ya ungeoga na ile ya kunjipaka sababu itamalizika haraka. Wakati huo pia ninakumbuka wakati nilikomaa nikawa kijana na nikawa iko na msichana napenda ambaye yule nilioa. Wakati mwingine nilikuwa naomba ndugu yangu rongi yake sababu alikuwa na nzuri ndio nivae, ndio nikienda nionekane hata mimi ni kijana ambaye ni smart na ni green. Matarajio yangu makubwa ilikuwa siku moja mimi nitaanza biashara na mimi nitanunua gari. Na ndipo nilioa, na ambapo sikuwa na chochote. Yule nilioa nilimundanganya pahali nilikuwa nimerent. Nikamwambia hiyo kanyumba ni ya wazazi wangu, na ndipo akanikumbali. Sababu wakati huo wewe ukiwa una nyumba ungepata mtu wa kuoa, ungempata umpeleke wapi? So nilimuoa, lakini alipo realize sina nyumba, ilikuwa lazima tujenge nyumba. Nyumba tulijenga na yeye tukiwa pamoja ni ya miti ya karialia ya cactus, ingine inaitwa karialia ile inakuanga ya fence, na nyasi ambaye ina decay ile ya mchere. Alikupenda kwa nini? Alinipenda hivyo tu, nikiwa sina chochote. Alikuwa naona nikiwa kijana ako na bidii, na nikiwa naongea vizuri, na nilikuwa namwambia asijali. Lugha ulikuwa nayo. Tutakaa mzuri, na tutapata mali. Na ninakumbuka nilipomuoa tulikuwa na shamba ambaye mzazi wangu hakuwa anaishi pahali. Si used kukopa mbasi asubuhi, mzazi wangu ndio aende Nairobi, naye alikuwa mohashora pia. Na hakuwa na stoko chochote. Alikuwa naenda pahali wakina mama na wako na mchere na ndengu na green grams, anachukua kidogo kidogo. Kwa hivyo my mom alikuwa ananiwachia watoto wale wandogo na shamba ili nilime tukiwa na bibi yangu. Shamba ilikuwa eka 10. Hakuna wafanyikazi walikuwa inapeanwa vimbarua ndio watusaidie. Tulikuwa tunalima na panga eka 10 tukiwa na bibi yangu. So na sikukata roho, sikukata tamata kidogo. So mama yangu alikuwa anasunguka kwa hindi nyuma za manyumba, akipiga kengele, akiuliza mama, unataka dania, unataka mchere, unataka kilo ngapi? Hakuwa na stoko chochote.
alikuwa anaandika tu kila mtu anataka kilo ngapi. Alafu alikuwa anaenda kwa kina mama wale wako na stock, wale hawana sauti nzuri ya kuuza. Anawaambia hii nataka kilo fulani, hii ingine nataka kilo fulani. Jioni ikifika alikuwa amepata sales, alikuwa analipa ile pesa, alikuwa amekopa tikiti ya basi na alafu anatutumia shilingi 30 ya kutumia tukiwa nyumbani. Tulienda hivyo kwa kulima, tukapata shilingi 2,500. Hapo ndipo nilianza biashara yangu. Nilianza na biashara ya Angrovet miaka ya the last 32 years. Hiyo 2,500 nilikuwa nanunua ndawa, alafu na pereka kwa kulima na baiskeli. Wakati huo ndawa zilikuwa zinatoka Tanzania, zinatoka Uganda, ambapo Kenya bei ya hizo ndawa ilikuwa nusu. So nilikuwa nanunua, nilikuwa naenda asubuhi sana saa 11, kutoka saa 10 nilikuwa nimefika Nairobi. Nikiwa nimetoka saa 10 asubuhi nikiwa nimeenda na matatu. So nilikuwa ninaendea ndawa za pesa hii, by saa 4 nilikuwa nimerudi na box zangu 2. By saa 5, saa 6 nilikuwa nimeuza na nilikuwa narudi tena. Saa 8, saa 9 nilikuwa nimefika Nairobi na nimenunua tena. Saa 10 nimerudi tena Mwea, nimeuza tena. Ndio kutoka hapa Mwea kwenda Nairobi is almost 100 kilometers. Kwenda na kurudi ni kilomita 200. Wakati huo nilikuwa nauza hizo mandawa, natembea na baiskeli ikiwa inaenda at a speed of kama 80 kilometers per hour. Hiyo pikipiki wakati huo kama ingeanguka naye watu wangefikiria singechukuliwa hata chochote, na kama ningegonga kitu ingeisha hapo hapo. So nilikuwa ninatembea kwa kulima. Wakati huo ndio hapa Mwea watu walikuwa wanajifundisha kulima na maji. So nilikuwa naenda nikipiga kengele, naye wakulima wakisikia kengele walikuwa wanatokea, wananipatia pesa. Na kwa mwezi moja nilikuwa nimetengeneza zaidi ya 80,000, zile 2,500. Kwa miezi 2 nilikuwa nimetengeneza zaidi ya 200,000. Kwa miezi 3 niliweza kununua pikipiki yangu ya kwanza. Na ile baiskeli nilianza naye haikuwa yangu, nilikuwa nimeomba. Yangu tu ilikuwa shilingi 2,500, ambapo 500 nilikuwa nimeomba hapo Nairobi kwa rafiki. Nilipomwambia ninafikiria kwenda kuuza mandawa ya Angro Pest, na kwa vile alikuwa nataka nianze kufanya biashara nyingine, aliniambia nimeonelea wewe unataka enda Gishagi ukakule shinda, nirudishie 1,500, wewe enda. Sasa ndipo ile 2,500 nikaendelea naye mpaka miezi 6, nikakomboa nduka na nikanunua gari yangu ya kwanza. So maisha ikaendelea. Hapo kabla sijaoa, mbeleni I was a simple tailor. Nilipomaliza shule na niliweza kufanya kazi ya sharahani nikiwa tailor, nikiwa kijana ya miaka 18, na nikaona hii kutajirika ni ngumu, sababu mafundi ni wengi, pesa inalipwa ni kidogo. So nilikuwa ninashona nikisema hii kazi hata nifanye nitakuja kuiwacha siku moja. Niliweza kuifanya kama miaka 3, halafu nikawachana naye. Sasa ndio nilienda kulima, na nilipoenda kulima ndio nilipata 2,500, nikaweza kuanza biashara. Kutoka Angrovet, biashara Angrovet. Duka za Angrovet zikawa nyingi, nikaona ni mzuri niwachane na duka za Angrovet, ndio nianza biashara ya supermarket. Nilianza ka supermarket kidogo, nilikuwa na kama 100,000, na zingine nikakopa kwa bank. Na nilipoanza na biashara ya supermarket, nikachanganya supermarket na nguo. Wakati huo nikawa hata mimi na bibi yangu tumenunua kaploti na tumejenga supermarket, na tukaweza kufanya hiyo supermarket ambaye ilikuwa inaitwa Nice Supermarket
Limited. Nice. Ndio tulianza the last 25 years na tulipokaa baada ya miaka 3 tukaanza biashara ya matatu. Tulianza basi 2 za abiria 46 ambapo kwenye matatu tukaona kupata kitu wakati huo ilikuwa ngumu, sababu polisi zilikuwa zinaingoja naye mandriver na county council bando wakawa wanasikura sana. Wakati huo tulikuwa tunaoperate Nairobi kwenda Dadora. Tukatafuta pesa tukaona hasipatikani hata kidogo. Ndipo tuliweza kuuza hizo na ndipo nilienda bank nikakopeswa lori 6 za miguu 10 ambaye kwa miezi 2 lori 6 zote nilikopeswa kwa miezi 2. Nilienda CFC Bank, nikaenda MBC Bank, nikaenda NIC Bank, nikaenda KBC na nikakopeswa na nikaanza kuwa nanunua mchanga kutoka Nairobi nikiendea mchanga Ukambani nikiuzia watu Nairobi mchanga ya ujenzi. Sote silikuwa na alama hizo lori, kila mtu alikuwa anasijua na anastambua sababu silikuwa na jina nice nyekundu hapo mbele. Ni mimi nilikuwa na maroli zile nyingi Mombasa Road. Ambapo pia mashinda tofauti ilitoka kwangu. Wakati huo Mombasa Road ndio ilikuwa inawekwa rami kwenda Mombasa na mawe ya corrugation ilikuwa imetokea. Kwa mwezi moja nakumbuka miguu ilipasuka, ilipiga bomu. Kila mara wale nimeajiri wakiniambia msee tununulie mguu ingine. Nilikuwa pia na watu wengine hawakuwa honest. Walipokuwa wanaenda kuendea mchanga, badala ya kubeba tani 18 walikuwa nabeba tani 40, maroli zikavujika, maroli zikaharibika, huku wakiwa wanaendesha maroli zangu na ni mandriver walikuwa na lori zao na wakuwa wanaendesha lori zao, walikuwa wanaendesha zangu na waendi kuendesha zao. So nilionelea hiyo ni ngumu. Silikuwa zimekula kwa nduka zaidi ya milioni 8 kwa ile biashara nilikuwa nafanya supermarket na nguo. So ilibidi nikiwa nimekaa na hizo maroli miaka 3, sikuwa zimebakisha miaka 2 niuze hizo maroli, na ndipo nilisiuza sikiwa na mandeni, na ilikuwa ngumu zaidi sababu singengoja ziuzwe na mabank. Nilionelea nitafute wale nitauzia waendelee kulipa, naye wakaona mimi ni mtu mzuri, wakimaliza kulipa tukaandika ni agreement kwa mawakili ndio niwafanyie transfer. Walipomaliza niliwafanyia transfer na wakaendelea na lori zao, na ndipo nilifikiria nilete mashini ya unga hapa Mwea. Niliweza kuendelea nikishaga mahindi na nikipaki unga ambaye ilikuwa inaitwa nice unga. Ndipo kulikuja ukame kubwa zaidi wakati huo hapa Kenya 1984 na mahindi zikakosa na mashini yangu ikasimama. Wakati huo hapa Mwea kulikuwa na shida. Wakina mama na wazee na wakulima kule walikuwa wanashagia kwa small mill. Kulikuwa na mashini ndogo za kuchaga mchere zaidi ya 100 na ambapo sikuwa zinashaga pole sana. Watu wengi sana walikuja wakaniambia wamenitembelea sababu wamesikia mashini yangu ya unga imesimama aishagi. Wakaniambia uko na ground kubwa sana kule tunaweza kuwa tunaanika mchere, sababu wakati huo nilikuwa na zaidi ya eka 20 na wakaniambia tuletee mashine za kushaga mchere. Tumekuwa na shinda tunarara, walikuwa wanarara kule wanashagia mchere, na wakaniambia watakuja wote wao wanashagia mchere kwangu. Nilirundi China tena nikaleta mashine ya kushaga tani ya 50 kwa kilo kwa siku moja, usiku na mchana. Rahini bando ilikuwa kubwa. Nilirundia mashini nyingine ya kushaga tani ya 50 kwa siku. Hao ni wakulima. Alafu ninawashagia mchere.
nimewapea hii hall free bila kuharibisha. Ati? Ili wakae wangoje customers hapa. Ndio wale nilikuwa nakwambia. Hii hall walipi? Hata peni. Na wewe unapata pesa aje? Sisi naitwa Mkombozi. Helping them. Kuwasaidia tu. Hello. Eh. Sasa hii hall umebuildia wananchi? Free. Na mimi sio serikali. Yale nimewafanyia. Hebu niulize tena wananchi waelewe. Hii hall umepea wananchi for free. Hii hall hao wakulima wote nimewapea free. Kitu iliyoko mimi kazi yangu ni kushaga mchere peke yake. Na hao wasipouza hawawezi shaga. So lazima wauze ndio washage ingine. Hawalipi? Hapana, hawalipi. Si ati sikuamini lakini siwaulize. Mami nikuulize, hapa unalipa? Haulipi? Ni free. Wow! Free. Wow. Na nikishawashagia hiyo mchere huwa naweka huku. Ikiwa inangoja wanunuzi. Kenya mzima, kila pahali. Kampuni zote unaona Kenya zinapaki mchere na majina tofauti. Huwa wanakuja wananunulia hawa wakulima. Na hii ni open air market. Ile kitu nataka Wakenya waelewe, hapa hawa wakulima hii hall uliwajengea bure. Niliwajengea bure. Mimi nilijengea wakulima bure na mimi sio mwanasiasa. Hakuna kitu nilikuwa ninataka. Ndio nisaidie hawa wakulima hawa wote. Ndio Wakenya wakuje wawakute hapa ili wanunulie hii mchere. Wewe faida unapata wapi faida kwa kusiaga? Mimi wanapata wakishaga. Na nikishaga huwa nawalipisha pesa kidogo sana tu ya kuwasaidia. Shilingi 3 kwa kilo. Niko na mashini 3. Kila mashini inashaga tani 50 kwa kila siku. Hii imebaki tu kukoroga. So una expand bado? Na expand. Unaona ndio ile wanashaga ndio waweke hapa. So watu wamekuwa wengi kabisa. Watu wamekuwa wengi lakini kule kwingine nyuma the other store. Ukiona watu wengi wanasaidika kwa sababu ulijiamini, unasikia aje? Unafeel aje? Nasikia mzuri. Unaona kama hii sasa ni mchere inaletwa kutoka sasa shambani. Na wale wananunua wale ingizwe huku. Ndio sasa tu waweke. Mpaka siku ya kwenda kuanika. Are you proud of yourself? Huwa ninafurahi. Kuisha. Una feel furaha kabisa. Do you think Mungu ako proud of you? Mungu anafurahi. Sasa tulifunguliwa 2011 na minister Amazon King. 2011. This is one of the oldest. Hii ndio oldest. Wow. Na mashini zilikuwa hapa. Na mbeleni walikuwa wanausia ile horo ingine. Lakini mashini tulipotoa hapa ikawachwa ikiwa waweke mchere sababu it needed more stores. Sasa hii mchere ni mzuri unjue. Vile imewekwa kila mkulima ako na yake na ameweka na alama yake. Yule ako na gunia 20, 30, gunia 50 na hatuwezi poteza gunia ya customer hata moja. Kazi yetu ni kuwawekea mchere na ndio tumeweka kamera tusipoteze hata gunia moja ya mkulima moja. Sababu tutapata pesa wakati huyo mkulima atashaga. Lakini kumwekea ni free. Hii pia umeweka free? Free, hakuna kulipa. Si unaona cameras? Hakuna mtu anaweza guza mchele wenyewe.
Kumbe hata tujaanza safari. So Kenya yote hapa ndio mchele inatoka. Niwaweke wakileta kutoka kwa shamba. This is where they store their rice. Okay. Na ndio ishagwe, lazima iende ianikwe. Ikishaanikwa inapelekwa kule kwa mashine. Yeah. Naona umewasaidia wamama sana. Mbona haswa naona unazingatia sana kuwasaidia wamama? Ni nini kinachokufanya usaidie wamama hivyo? Unajua kitu ya kwanza, society has changed. Pali unasikia ina boy, girl, child. Boy amelala sana, anastahili aamuke. Hata ukienda kwa kanisa, kwa ngurupu za wakina mama, utakuta wakina mama ndio wako na ngurupu, meni hawana ngurupu. So wakina mama ndio wako shinda nyingi sana kuliko wanaume. Sababu wengi waliolewa, wakatupwa, wakapewa watoto. Sasa hao ndio ufikiria zaidi vile wanaweza pata, vile wanaweza earn their living kila siku. So ndio wakina mama wako bidii sana, na wakina mama ndio tu akiwa na pesa yake kidogo, hata iwe kama ni 10,000, hata baada ya miezi 2 ama 3, huyo mama hatakuwa amekula, atakuwa naye tu. Na ndio nimeweza kuwasaidia wakiwa wakulima, na ndio wamekuwa wengi, na ninajivunia na kufurahia sababu nikiwasaidia wanasaidika hata kuliko mengi. Ndipo niliweza kuwashagia wakati walikuwa wanataka kushaga, na ndipo waliweza kufurahi, na ndipo nilionelea kukiwa na umuhimu mkubwa pia hapa nice barabarani kwa rami, sababu ni kwenye barabara na magari inapita mingi. Watu wengi wale walikuwa naingia kununua mchere wakaniambia ikiwezekana ni wajengee mall hapa kwenye barabara, watafurahi zaidi. Niliweza kujenga na watu wengi wakaona nimekosea zaidi, na kama ninatupa pesa. Nilifikiria pia nikaona mtito wa ndei, kama sio hiyo barabara haingekuweko. Na pia niliweza kutembea sehemu nyingi za dunia kama Amerika, kama Europe, nikaona kila safari ndefu magari huwa inasimama na watu wananunua na watu wanakunywa na watu wanakula. So nilijua my dream will come true. Na Mungu alinisaidia, nilienda banks kama 5 na wakanikopesa pesa nyingi, mamilioni na mamilioni. Waliweza kuona ndoto yangu ni nzuri, ambapo nilipofungua siku nilifungua biashara hiyo yangu kutoka siku ile nilifungua. Customer wamekuwa na sisi na walinjaa zaidi. Hapa hebu akisha mataa yote, aone kuna kanga aje. Akisahau aone kama kuko usiku. Wewe aone kama kuko usiku, aone haendi. Itakuwa sawa tu. Hii ni pub sasa. Hii sasa ni pub. Okay. It is the best around Mount Kenya region. Around here. Beautiful. So mtu akitaka kuja hapa kukunywa kamoja anakuja tu. Unakuja unakunywa, unajienjoy. Ukitaka unalala hapa. Security ni sawa? Iko sawa. Haya. Very smart. Wow. What do we have here? Hii nayo ni restaurant. Hapa naye. Hello. Hapa naye sasa ni hotel. Yes. Ambaye
iko na outside kitchen. Yes. Wale wanapika, Yeah. wanaonekana vizuri, Yes. usafi. Yeah. Na chakula imewekwa hapo, kila mtu anaona. Yeah. Na hoteli unakaa hapa. Yes. Ukiwa unjakaa kama pahali ndani. Na unajionea field za mchere vile siko kule, unapandwa na Yeah. magari. Magari sikipita. So hapo ndani tuko na club, hapa tuko na supermarket. So this is the supermarket. Now, Yes. this is the supermarket. Yeah. Sababu tunakuanga na customer wengi zaidi ambaye wanakuja wakishaketi hapo wanakula, wakitaka kununua chochote wananunua hapo. Wananunua. Nilikuwa hapa last time, nimeona mumeita, nilipata kitu, ni maji inaitwa nice. Ni maji, nilinunua maji mpaka nikaona nilikuwa imetoka kwa mlima na imepitia hapa na mifereji. This one here, nice and favorite, purified drinking. Hii ndio nilichukua. Unaweza enda nayo ukikunywa. Tuende tukikunywanga, si ndio? Hata wewe chukua moja. Haya. So that's the supermarket. Okay. So mko mpaka na tire center. Tuko mpaka na tire center. Aha. Tire center, service bay. Another restaurant juu. Another restaurant. Wow. So those are my competitors. So that's why another machine along the road. Lakini sasa I came in a big way. Yes. So you don't fear competition. Hapa. Is competition healthy? What I do is to do better, more than they do to their customers. Yes. Haya. Hii pia ni restaurant yako. Hai, na hizi vitu zote unazijua kwa kichwa? Kila kitu uko nayo? Unazijua zote kwa kichwa? Another big one. Hapa kuna samaki. Wow. Hai, chef, mambo? Uko poa? Nimetembea huku kwenyu leo. Again under supermarket. Supermarket na hotel. Sasa dada anajua hizi vitu zote kwa kichwa, kila kitu wako nayo. Yeye ndio mwanzilishi. So anajua kila kitu kwa kichwa. Leo anaweza sema ile chemist yangu inafanya aje? Una feeling aje ukifanya kazi na dada? One, it's challenging. Challenges us every day. And to challenge and to find out to be better people in the country and in serving people. It's about serving people. Ni strict. Ni strict, yes. So tusimuone hivi. Tusimuone hivi. Na nikijenga customer wengi walikuwa wananiambia jenga haraka ndio tukupatie biashara. Niliweza kujenga petrol station ambaye iko kwenye hiyo mall, hoteli kubwa iko kwenye hiyo mall, swimming pool, boat ride, electric cars, guest rooms, room nzuri na safi, hotel safi ambayo iko na viti nyingi, supermarket 3, restaurant ambapo mtu akiwa Nairobi sababu iko jam, ukipaki gari inaibiwa, vioo inaibiwa, side mirror, kila mtu anaona wacha niende nisimame nice, gari iko safe na nice, security iko 24, police wakiwa na mambuduki mchana na usiku, ndipo tuliweza kumaliza. Na ninakumbuka niliweza kupata mtoto wa kwanza akiwa kijana. Kwa sasa hii biashara mnaona tunafanya na watoto wangu na mama watoto na mimi na wote wamemaliza university na wote hakuna mtu anatafuta kazi. Wote wanakuja hapa Nice Digital City, Nice Rice Millers, tunafanya pamoja na wote wameoa na tunafanya hata na bibi zao kazi pamoja kama Wahindi vile huwa wanafanya. Mimi ni rafiki mkubwa wa Wahindi, nimetembea India, nimeenda kufungua mizikiti yao na nimeweza kujifundisha biashara tofauti ya biashara za Afrika na Wahindi. Sa Waafrika sikishafanywa
zaidi ya miaka wakati wazazi wamekufa, hizo biashara haziendelei. So Wahindi wale wengine marafiki zangu hata miaka 300 kama Wahindi wa West Kenya Sugar Company, wengine wao ni marafiki zangu 300 years. Hiyo familia walikuwa matajiri sana. So ndipo niliweza kuona ni mzuri niwe nafanya na familia yangu na watoto wangu na bibi yangu. Na tunajivunia naye Mungu amenisaidia, nimewaongelesha wote, hakuna hata mlevi. Sababu mkiwa mnafanya kazi na familia halafu muwe nyinyi ni walevi, hizo biashara zitaweza kuanguka Zote. Mom, sasa wewe ndio mama nyumba. Yes. Hebu jitambulishe. Kwa majina naitwa Catherine Muthoni, Njiiru Mkombozi. Na Njiiru Mkombozi ndiye huyu wako hapa, meketi hapa. Ndiyo bwana yangu. Na ninampenda sana sababu hata yeye amenipenda. Saa ingine ananipea nguvu, ananisaidia, ndivyo ninampenda. Ukiona penye mlianza na penye mmefika pamoja, unahisi aje? Si naona ninahisi vizuri. Tunahisi vizuri sababu tunahisi vizuri, tunafanya kazi vizuri, watoto wangu tunafanya pamoja, mimi naona tunakaa vizuri. Mbona mlivumiliana? Unajua si watu wengi wanavumiliana kuongea ukweli. Mtu hawezi ona jamaa ameanza huko chini. Mtu anataka saa ingine upate hata mtu ako na Land Rover. Mbona wewe mlivumiliana? Unajua wakati ule alikuwa ananioa, alikuwa anakuja kwangu na baiskeli. Alikuwa anakuja na baiskeli. Sasa wakati mwingine nilikuwa kwa kanisa, nikiangalia hivyo namwona mbali, alafu nikamsalimia. Tulipendana na yeye sababu mimi nilimwangalia, alikuwa ananipenda, nikumwangalia hivi, nikaona ni kijana ako na maono. Ako na bidii pia. Ako na bidii pia. Na ako na bidii. Mmekaa pamoja, naona pale anacheka akisikia bidii. Akisikia bidii anacheka. Huyu kijana tulijuana na yeye. Mimi wakati tulijuania na yeye wakati nilikuwa nimeajiriwa kwa kuuza kanduka. Kuna nduka nilikuwa nauza, ninakaa na yeye alikuwa anakuja hapo. Akiwa anauza mandawa. Ndawa hii ya nini ya mimea. Hii ya mboga nini hivyo alikuwa anakuja na kanionea hapo kwa kanduka, kanisalimia, kaona na anaweza pata amepata kamchana kazuri, karembo pia. Anaweza kukaoa. Na tukapendana. Ulipokuwa unapitia hizo shida zote, ukiwa pale mdogo, lakini bado unaona ndoto yangu, mimi nitakuwa pahali, nini ilikuwa inakupea nguvu? Ile kitu ilikuwa inanipea nguvu. Mimi nilijua kila kitu huanza na ndoto. Hakuna kitu inaanza na kununua. Nilijua hata ndege, hata meli haikuanza na kununuliwa, ukaenda tu ukanunua, ilianza na ndoto. Kwa hivyo nilijua hiyo ni ndoto ninaye, na nilijua hakuna mdogo maskini. Na nilijua nikiwa mdogo hivyo na nikiwa na hiyo ndoto, nilijua itatimia, na nilijua nikiwa hardworking na nikiwa trusted, na nilijua hata nikiwa sina chochote, nikiwa na marafiki na suppliers, na nikiwa marafiki na banks, na nikiwa nalipa mandeni ile ninapewa, ninaweza kufika na nikae maisha mazuri, na niweze kufika mpaka pahali ningetaka kufika. Mimi nilifika form 4 na sikufanya vizuri, ambapo na sikufa moyo sababu sikufanya mzuri,
ndio niwe siwezi fanya biashara. Niliweza kujua hata wale wanafanya sio lazima wawe na degree. Singetaka kuwa mention, wengi wao ni marafiki zangu. Utajiri wa Kenya hii ndio wanaongoza. Ndio wameona hii Nairobi na ndio marafiki zangu. So hata nyinyi ambaye hamuna degree, your role model, munaweza fanya na munaweza endelea. Lakini kabla sijasahau, uwe umesoma, uwe unjasoma, exposure ni kitu ya maana sana. Wale watu wewe utembea na hao, lazima uwe unatembea na people who think big. Kama mimi, wengi wa marafiki zangu wale wako na fikira kubwa, wamenifundisha pakubwa na nimesoma mengi kutoka hao. Wale watu matajiri wakubwa zaidi huuza hewa. Hawauzi stock ati ziko kwa duka, wanauza hewa. Angalia the stock exchange, angalia the Safaricom, hao watu wote wanauza hewa. Ni mambo mingi sana. Hata ukiwa huda unaweza fanya, unaweza kuwa unauza magari sio yako, unaweza uza manguo, unaweza uza mashamba, unaweza uza plot sio zako. What you need ni office. Office naye unastahili uende kwa mwenye nyumba mwambie utamlipa endman. Media companies naye unastahili uambie utawalipa endman. Uambie nitampea check na nitamlipa endman. Ungangane. Wewe uende ungangane na internet, marketing, na uone customers wengi zaidi. Kenya tuko na coffee, Kenya tuko na majani, Kenya tuko na mchere. Tungetaka tuuze hata nje. Siuze wewe ikiwa yako, ukipata mnunuzi uletee wale wako na coffee na wale wako na majani na wale wako na makandamia na wale wako na mchere, wewe ukule commission yako. Sio necessary lazima uwe na pesa. Ile kitu inatakikana ni utumie akili. Akili yako na utumie vizuri. And you think big. Wakati upi ulifikiria ukaona hapana mimi nimeshindwa, saa hii maisha imekuwa ngumu kabisa? Ni wakati upi katika maisha yako? Wakati sikuwa na gari, nikiwa na baiskeli ya kuomba. Nikiwa kwenye gari moja ambaye nilikuwa ninaenda Nairobi, nikiwa nalipa, nikiwa nimeamuka saa 10 usiku. Watu wanafanya biashara moja wapendani. Yule alikuwa anaenda asubuhi sana, na yule mwingine gari ilikuwa inafuata. Alikuwa anakasirika zaidi sababu sikuwa naenda na gari yake. Tuliweza kuingia kwa gari yake, ile ilikuwa inaenda ikiwa ya kwanza na ikaharibika. Ilipoharibika ikawa na engine knock, akatuambia tutoke tuende na hiyo gari ingine ya pili. Huyo aliweza kuniambia ilipo njaa na niko ndani, toka kwenye gari yangu nikuonyeshe. Nilipotoka nionyeshe, yeye mwenyewe aliniambia tafuta gari ingine uende naye. Nilikasirika, machozi ilitoka na nikaomba Mungu anisaidie. Siku moja anipee gari yangu, na Mungu akasikia kilio yangu. Hakunipea gari tu, akanipea magari mingi ambaye naenda na ile ninataka. Nikisikia nataka enda hata na ndege, na Emirates, sitaki enda na Kenya Airways, na nataka enda na meli, nataka enda na cruise, we nataka enda holiday, iwe ni America, iwe ni Europe. So naona Mungu ni mkubwa na hakuna mdogo ambaye ni maskini. So I never lost hope maishani yangu yote. Nilijua Mungu atanibariki na Mungu upeana. Ndio. Unaona mkono wa biashara ulitoa kwa mama? Mimi mkono wa biashara mama alinisaidia, nilitoa kwake. Mama ya mam pia alikuwa mfanyi biashara. Biashara ndogo ni biashara.
shosho yangu, mama ya my mom, alikuwa anauza nyanya na vitunguu sokoni. Na ni biashara. Kwa hivyo biashara ndogo ni biashara. Biashara ndogo ni biashara. Watu waache kudharau. Kama sasa wakati naajiri our staff akija nikitaka kujua background ya maisha yake, akiniambia he was once a hawker, mimi naona hiyo ni biashara zote. Na mimi sio mbali. I was the first hawker in Kenya. Coca-Cola na Safaricom wamekuja mbele yangu. Mimi ndio walinikuta sokoni. Nikiwa na kampuni ambayo ilikuwa ya manjani, nilikuwa na competitive na Ketepa Tea. Ketepa Tea nilikuwa na watoa sokoni. Kampuni yangu ilikuwa inaitwa Katibe Tea. Katibe. The spelling is almost Ketepa Tea. Katibe. Ukiangalia Ketepa Tea na Katibe Tea, the spelling is almost the same. Lakini customer ndio aende akunywe. Alikuwa narudi kuona na hii manjani ni nzuri. Lakini nimenunua lakini hata bibi shule sikuwa nashika kitu. Hii nikati anasema hii ndio nitakuwa ninanunua. I had taken over almost 7 counties in the country. Na nilikuwa na wafanyikazi 60 and quarter ilikuwa Machakos. Uniform walikuwa na sayero na green. Alafu majani ilikuwa inaitwa Katibe Tea. Tulikuwa na kaa sokoni, tuna dance, tunaiba, customer wakiwa napitia hapo. Safaricom na Coca-Cola na Biriwari walikuja wakanikuta nikiwa na my staff tukidance, tukiwa hatuogopi, hatuoni aibu. Naye wakaona hiyo ndio njia, wakafuata tu. So hata mimi nikiwaona yani pioneer nikiona mimi naona waliiba kutoka kwangu, mimi nilikuwa tuna dance na staff, hiyo ndio walikopi. Wewe ndio pioneer. Wewe ndio nilikuwa pioneer. Hiyo tumefanya vizuri kujua. Hii jina nice ilitoka wapi? Jina nice ilitokea kwa kila kitu ni nice. Sababu maji ni nice, mkate ni nice, petrol station pia ni nice, na supermarket pia ni nice, na hata nice rice mill pia ni nice. Hiyo ni trademark. Na hiyo kama sasa the multinational petrol stations, there are time they come wananiambia they would like they brand the mall and the petrol station with their logo name, lakini we reason together with them the name nice in Kenya and the region is more big than their name. And tunasikizana na wanaona ni kweli na wananikubali tu niwe ninawanunulia, lakini niendelee na kutumia jina nice. Sababu jina nice ni nzuri na hatujawahi chafua hata siku moja. We maintain the standard all the time. All the time. Yes. Mbona unadhani watu huku Mwea na sasa Kenya nzima wanakuamini hivyo? Watu wananiamini sana sababu mimi nikiwa director wa Nice sifikiri mambo ya pesa mbele, ufikiria mambo ya service. Ile nitapea customer mbele. Pia wafanyikazi tumewafundisha wafikiri wawe wanajua kila mara ni service, sio mambo ya kufikiria mambo ya pesa. Mambo ya pesa ni baadaye, service kwanza. Mbona na hivyo? Service nzuri ndio hao warundi tena na tena. Ndio mbona mtu asifikirie pesa kwanza? Sio mzuri kufikiria pesa kwanza, sababu ukifikiria service kwanza ndio ukifikiria service kwanza ndio pesa zitarundi baadaye na hata pesa utakuwa umepata, lakini service kwanza ndio. Mke wako inaonekana mmetoka mbali sana. Tumetoka mbali zaidi. Lakini unapata watu wanapopata pesa. Vijana siku hizi wanasema kuomoka. Unapata mbaba anatupa ule mwenye mlianza na yeye. Mbona wewe unadhani watu wanafanya hivyo? Hiyo ni mbaya. Na mbona wewe umeshikilia hapo? Hiyo ni mbaya zaidi. Na
ukiangalia wale wote wamekuwa na bibi zao, wamepata mali na wametupa bibi zao, biashara zao asinawiri, huwa zinaanguka. Pesa, pesa ni shy. When you are investing, alafu mwanze kukaa na furugu na mwanze kuwa hamuna amani, wewe na bibi yako na watoto, hata biashara haiendi vizuri, sababu bibi atafuruta pande yake, wewe ukiwa mzee uvurute pande yako na watoto pande yao, na hiyo ni mbaya zaidi. Hiyo ni ukimwi mbaya sana kwa biashara. Lazima mfanye biashara mkiwa kitu moja, wewe na mama watoto. Hata mkipata mali, hata akizeeka ni wako. Hata mkiwa na watoto, mzuri uwe funzo nzuri, waonyeshe kupenda mama zao. Na hao pia ndio waonyeshe kupenda bibi zao. Ndio hata biashara zile zinaendelea, ndio siweze kunawiri vizuri. Ndio. Ni wakati upi ulifika ukaangalia pesa hivi na mkono wewe na bibi yako mkajua tutapata shida tena? Ile makosa mbaya sana, maisha vile imeumbwa, kama una baiskeli, kama unafikiria ukipata baiskeli ndio utafurahi. Ukipata baiskeli unafikiria ukipata pikipiki ndio maisha itakuwa nzuri. Ukipata pikipiki unafikiria ukipata gari ndio utafurahi. Ukipata gari unafikiria ukipata ndege ndio utafurahi. Kwa hivyo hata sasa sema niko na kila kitu, sijawahi sema hivyo, sababu bado mambo mingi inatarajia ambaye ndio ndoto yangu iweze kufikia na iweze kuendelea vizuri. Ndio. Mnapofanya kazi na familia, kawaida lazima kukue pia na matatizo. Huyu amekosea hivi, huyu amekosea hivi. Unatofautisha aje? Huyu ni mtoto wangu, lakini pia yeye ni mfanyi biashara, tunafanya biashara pamoja. Mnapokuwa na matatizo, mnasolve aje? Kwanza, swali yako ni nzuri. Huwa tunafanya hivi, tunaketi chini, tunajadiliana na tunaongea. Yoyote amekosa, mimi nikiwa director na mkosoa. Pia hata mimi huwa nasikia mawaidha yao, ikiwa nzuri huwa naifuata. Mzuri ni kuongea na kujadiliana ili muende pamoja, sababu sisi na hao watoto wangu sio malaika na bibi zao. Tofauti huwa zinatokea, lakini jambo ile nzuri ni kuongea na kujadiliana. Sababu hata watoto wangu nawaambia, mimi nikifanya biashara kwa sasa nikiwa na mama zao, tutafanya tu kama miaka 15. Kutoka miaka 15 tutakuwa na kama miaka 70 years. Kutoka 70 years wenye biashara watakuwa nani? Ni hao. Watakuwa hawa watoto wetu. Na ndio huwa nawaambia, kwa mfano, hata bank wanashauri kila mtu there are fixed deposit accounts. Unaweza fanya biashara hata yako wewe, uende banki ufungue fixed deposit account. Mada 15 years, si unaenda unatoa the fixed deposit account, alafu unafanya vile unataka. Kwa hivyo na hao kwenye fixed deposit hii hao ya miaka 15, si hata kama watasema wataendelea wakiwa family, watasema wagawane hizo biashara, watakuwa na mali nyingi sana ya kugawana. Na watafurahia ile miaka ambaye tuliwahimisha tufanye kazi pamoja, tukiwa familia moja, ikiwa biashara ya familia. Sababu hii biashara sio yangu mimi na bibi yangu director mwenzangu, ni yetu sisi zote. It's a family business. Na inatusaidia sisi zote. Ndio. Mshahara yao ni poa, na pia weka ka director unakula mshahara? Mimi nakula mshahara, ingawa kama mshahara kangu kako juu kidogo
kuliko yao. Pia wao wako na mishahara na kila mtu ako na gari yake na kila mtu ako na entertaining yake allowance na kila mtu anafurahia na kila mtu iwe ni mambo ya hospitali wako na insurance. Unaona insurance wanaso. Kwa hivyo wafanyi bure. Kenya wataenda the highest hospital paid bill. Amina. Ikifika waende na ndege wataenda na ile wanataka. Amina. Kwa hivyo biashara ni yao. Wakitaka kwenda holiday wataenda ile inji wanataka. So wanafurahia hiyo. So sababu mimi sijipendi. Tukiwa na madam director tunafanya hata hao wakiona hakuna shaka. Hii biashara ni yetu. Ni nini unafurahingi sana kuhusu hii kazi yako? Nini inakupeanga furaha sana? Ile kitu nipea furaha zaidi ni wakati naona tunafanya biashara pamoja na watoto wangu. Na wakati ninaona watoto wangu wanapatia customers heshima na wanaheshimu wafanyikazi. Wakati tunaheshimu the customers na wafanyikazi, the managers, na kufanya pamoja tukiwa na managers na customers wanafurahi, hiyo ndio furaha yangu. Mambo ya pesa, kuuliza jana mlipata ngapi, ni baadaye. Wakati nimejua customer amefurahi na amefurahia na atarudi tena. Ndio. Uhusiano wako na wafanyikazi hapa uko aje? Uhusiano wangu na wafanyikazi ni mzuri zaidi, sababu nilijua Mungu anaweza kukupatia pesa nyingi sana. Mungu akupatie pesa nyingi sana na akupee kazi kubwa sana, lakini you invest na wafanyabiashara au invest na wafanyikazi ambaye hiyo pesa yako watashambulia yote na mwaka moja ama na miezi 6. Huwa najivunia kuwa na uhusiano mwema zaidi na wafanyikazi wangu, ndio wachunga hii biashara ikiwa yao. Hawachungi kama yao, wanachunga ikiwa yao, wakiwa my staffs. My staffs at the heart wanapenda hii biashara zaidi iendelee. Mambo yao na mishahara huwa inakuja baadaye. Tuliwafundisha hiyo na huwa tunafurahia hao wafanyikazi zaidi. Na watoto wangu na sisi tukiwa directors tunawaheshimu zaidi our staffs. Ndio. Bibi yako penye yako ungetaka kumwambia nini? Bibi yangu ningetaka kumwambia ninampenda na nampenda vile nilikuwa nampenda hata nikimwoa, na tuendelee kushika hii kazi na hii kazi ndio sisi na ndio tuweze kufurahia na tuendelee kuomba Mungu na kushukuru Mungu na Mungu ni mwema kila wakati. Ndio. Na watoto wako? Watoto wangu pia nawapenda, huwa nafurahia uhusiano mwema wa yule tunakuanga na uhusiano kwenye hii kazi ninafanya na hao. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Nimewafundisha vile hata hao watafanya kazi na watoto wao. Na hiyo iwe funzo kubwa zaidi kwao, sababu sitarajii kufanya tu kazi na hao. Natarajia tufanye kazi na hao wakiwa watoto wangu na pia na wajukuu wangu ambaye watoto wangu watakaozaa. Ili nice the next 1 million years iwe iko. Singetaka nice the coming 50 years 20 years kuwe hakuna nice. Kwa hivyo tarajio yangu ni 1 million years kuwe na nice. Mama, ongelesha familia wenye wajui kuvumiliana. Ungetaka kuambia aje? Unajua
kama familia kuna kuanga na challenges mingi, ili mzoeane kuna kuwa na hizi challenges. Una nini unaona saa ingine unakazirika, saa ingine hivi, saa ingine unaambiwa hivi, saa ingine unaona mambo afadhali usiwe unafikiria mambo yana huko nje, mufanye kazi yenu ukiwa na bwana yako. Usifikirie mambo yana huko nje, wachana na yenye wanasema. Sababu watu wana nini, watakwambia mambo mingi, huyu nini, lakini hiyo yote ni ambure. Sababu mkiwa unapenda mtu, hiyo yote unaambiwa haina maana. Anapenda chakula gani? Wewe unapenda chakula gani? Yeye akuli sana. Akuli sana. Yeye upenda kamchele ya brown. Anapenda mandizi. Anapenda ile matumboga. Ile tumboga kama ile broccoli. Ile cauliflower. Hizo na spinach na hizi tunyeni green twa marenge. Hiyo tu. Ni mtu simple. Ni mtu simple. Ni mtu simple. Na tumatunda. Ukimwekea hiyo sawa tu. Ako sawa. Ako sawa. Na mama anapenda chakula gani? Na hiyo ingi. Tujue mnajua mama anapenda chakula gani? Huyu ni mtu akamchele. Na matunda tu na grits. Ni hivyo. Hana mambo mingi. Haya basi. Na kanywaji apendi. Apendi? Haezi guza. Huyu mnaona hapa, huyu ni kijana yangu. Ni ile ndiye mkubwa. Ndiye first born. Anaitwa Josiah Kaburu. Huyu ndiye anasimamia mambo ya petrol station hii ya Nice Energy. Ndiye anasimamia, ndiye manager, ndiye kila kitu, ikiwa ni mafuta, ikiwa ni nini, onda kufanya onda, ndiye anafanya onda, ndiye anaitisha mafuta, hiyo ndiyo kazi yake. Hiyo ndiyo hufanya yeye. Naye huyu ako hapa nyuma yangu, huyu kamchana yangu huyu, huyu ni mam. Huyu ndiye mam, ndiye Lecho Wambui. Naye Lecho Wambui ni kamchana kangu, bado kameolewa na bado tunafanya na yeye. Tunafanya na yeye huku, kanafanyia mambo saidi ya audit. Na pale na huyu mwingine, huyu ndiyo kijana. Huyu ni kijana yetu ya mwisho, anaitwa Joel Kariuki. Na ndiye baba yangu. Huyu ndiye baba yangu. Anafanya nini? Huyu nayo, huyu kazi yake ni marketing. Yeye ndiye anafanya marketing. Na huyo pale? Huyu. Huyu ndiye mzee yangu. Nampenda. Anafanya nini? Yeye ndiye si ya Nice or the whole Nice Mira, Nice Digital City. Maneno yako ya mwisho kwa Wakenya. Yangu kwa Wakenya. Muendelee kusikiza Tuko na kuona Tuko. Asante. Na pia tafadhali, tukiwa Nice Digital City ndio iko kila kitu. Iko hoteli, iko petrol station, iko chakula nzuri, tamu kabisa, ambaye hungoji. Iko rooms safi na clean. For holiday, come with your family. Wakati unasimama, wakati unatoka Nairobi, unatoka Meru, usipitie hapo, ingia tu. Wakati unapitia kwetu, tuko na staffs over 350. Nitafurahia sababu nitapata mishahara ya kuwalipa. Nyinyi mnanitazama, mkiona the staffs wanafunga barabara wanasema haki yetu, haki yetu. Sio mimi nimekataa kuwalipa, ni nyinyi mmekataa kuingia. Ingieni hapa
So tupate mishahara tukiwa directors wa nice, tulipe the staffs ndio tuendelee kumpatia service nzuri na tuendelee kumhudumia na tuendelee kuwa nanyi. Sisi nyinyi ni nice na nice sisi ndio nice, yes, na nyinyi ni sisi. Sisi ndio nice, na nyinyi ni sisi. Na nyinyi ni sisi. Kuisha. So tunajivunia na tunafurahia kuwa nanyi. Na hatutachanganya mchere hata lini. Tutaendelea kuwa na mchere grade 1 pishori 100%. Yes. Welcome again and again. We are happy to serve you. Yes. Na sasa mnatafuta watu wa kazi? Wafanyikazi bado tunatafuta, lakini ni wale wanasmile, wale wanafurahia customer, na wale wanawakaribisha, na wale wanawaserve bila kuchoka. Afadhali our employee aanguke chini akiwa ana serve customer. Ona hii smile. Yes, all the time. Asante.